E bana, siku hazigandi bana, siku zinazidi kusonga mbele. Ikiwa ni siku chache zimepita tangu Harmonize alipoachilia ile ngoma yake au niseme alipoachilia ile album yake inayokwenda kwa jina la Afro East. Kwa namna moja ama nyingine, tunaona yuko na mke wake Sara ambaye anaonekana kumpa support sana, na ndio maana ukiangalia kuna ile nyimbo ambayo alikuwa ameimba, ambayo like alikuwa amesisitiza kwamba watu wasio na give up, ile never never give up. Alimtaja Sara, akasema kwamba Mungu alimpa Sara. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine ni kwamba Sara anamsupport sana, na ukiacha tu na kumsupport ni kwamba wanazidi kushirikiana, kwa sababu hatujaona wakikwaruzana, hatujaona wakigombana, hatujasikia skendo yoyote, na tunaona kila siku zinavyozidi kwenda mbele mambo yanazidi kuwa poa. Basi Sara kuonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine anamsupport, akawa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni asubuhi na mapema ameamka zake na akaanza kucheza kinamna moja ama nyingine, na akawa ameandika fall in love, alafu akameka alama ya fire, hapo akaweka hashtag Afro East Album, alafu akatia fire tena, then akatia king and queen. Ukiwa makini utaona ameweka king and queen, manake hivyo, alafu akameka Harmonize TZ. Basi kinamna moja ukicheki vizuri unaona Sara alikuwa anayakata hivi, alafu nikasema anyway, nimeshaona hii hapa, ngoja nipite kwenye comments nione what happened. Nikakuta Harmonize bwana ameamua na mwenyewe kucomment, akaandika mama, nini tatizo, mbona asubuhi sana? Means Sara alipoamka tu, kabla hajafanya kitu chochote, aliamua kwenda ku rekodi video yake nzuri kabisa, alafu huku akicheza nyimbo mojawapo katika nyimbo ambazo Harmonize ameziachia katika ile albamu yake ambayo imekuwa poa sana, ambayo ndani yake ina nyimbo 18 ambayo inakwenda kwa jina la Afro East. Basi alipoandika mama, nini tatizo, mbona asubuhi sana, afu kama mtu ameshika kidevu, Sara akajibu akasema yesterday when I was waiting for you, afu akaandika meeting. Means kumbe hii video alikuwa hajarekodi asubuhi, ni jana ndo alirekodi, then asubuhi akawa amepost. Na Harmonize baada ya kuuliza hivyo, basi akawa amejibiwa kinamna moja ama nyingine. Baada ya kumuuliza Sara what happened, Sara akawa amemjibu kwamba alipokuwa anamsubiria, basi alikata maono kinamna moja ama nyingine. E bana, mimi naendelea kukusogezea tu info ambazo zinakuwa zikitrend ndani ya mitandao ya kijamii, ambazo zinakuwa zikitrend ndani ya Bongo. What you have to do, don't forget to subscribe kwenye channel yetu unaokwenda kwa jina la Daily Info. Hapo chini bonyeza alama nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele inayotokea, ili uendelee kupata update zote ambazo tunakuwa tunazichelea hapa ndani. Bana.